Kwa nini mashine nikikutafuta na huku na ulikuwa uende unyolewe? Kwa nini mashine nikikutafuta na huku na ulikuwa unyolewe? Kwa nini unafanya hapa? Daddy, nikuulize. Eh. Kama ni wewe, unaweza kata nywele. Mimi? Eh. Junior, usiniulize hivyo. Si unajua unafaa kwenda shule kesho? Najua lakini. Lakini nini daddy? Najua daddy kwa miaka ngapi? Ati? Daddy kwa miaka gapi? Daddy ni mimi unauliza hivyo? Ni jibu. Lakini daddy ngo idea. Idea gani baba? Mwalimu akujaga huko home. Na kama sina pesa? Kwa hiyo kazi yako ni gani? Unafaa kutafuta pesa. Junior, wewe jifanye hapo na lazima utanyolewa. Hizi nywele zako utanyolewa. Na ni mimi nimesema wewe. We. Umbona. We. Nitanyolewa lakini nitafanya umbae. Unajua mimi. Junior, ati nini unasema? Ati unifanyia nini? Yeah.